Naomba uweze kumrudisha nyumbani. Na naomba uweze kumrudisha nyumbani aweze kubadilika. Hapana, hapana, sitaki kumtafuta. Nimeshajua mahali yako. Ndio. Sawa sawa. Niko nafanya mambo yangu hapa. Uko na picha yake? Niko kwa simu. Utaenda unilete. I don't want peace. I want problems always. Mambo vipi? Jones na Silver, na hii ni Jones na Silver TV kawaida yetu. Ni kama kawaida. Kama unajui hii ni Fenesi. Asante kwa kunipea Fenesi. Asante. Umepanda mingi. Unaona wamepanda kama hizo, wamenipea mingi nimejaza kwa gari. Unajua wanadhani uongo. Wanadhani ni uongo, amenipea mingi. Moja yao ndio hii. Asante. Fenesi. Inakaa nyeusi. Sasa uambie unaitwa nani? Kwa majina naitwa Nana Adija. Ningependa daktari anisaidie. Adija. Nana Adija. Adija ni jina na nimezaa kutoka Mombasa. Ndio. Kama ulikuwa unaishi Mombasa, akakopea jina. Hapana. Shika hivi simu. Daktari anakuja. Mimi nashiba. Okay, ningependa daktari aweze kunisaidia. Nilitoroka nyumbani, nilipatana na mwanaume, tukawa tunapendana, akanipeleka kwake. Kwa sasa nina ujauzito wake, ila amenitoroka. Na nyumbani pia wananitafuta. Nataka kuongea nimechukue. Nyumbani wananitafuta, mzee wangu pia alitoroka. Niliacha shule, ila mzee wangu alinitoroka na hapatikani. Ningependa daktari aweze kunisaidia. Mzee wangu arudi, tuendelee kukaa naye. Nakula Fenesi? Hapana, asante. Yes, hello. Habari ya msichana? Nzuri. Nimefika hapa kwenu tena. Ilikuwa area hii last year mpaka saa hii. Umesema unaitwa nani? Naitwa Nana Adija. Nana. Ndio. So, ulinipikia simu nikasema sitapuuza. Nimekuja ndio huyu umesema kuna problem. Ndio. Kaka utatuliwe. Ndio. Sema tu usiogope. Nilitoka shule, kuna mwanaume tukawa tumependana naye. Mwanaume ama boyfriend? Ni boyfriend. Wa miaka mingapi? 21. Wewe si mwanaume, bado ni mtoto. Wewe ni mzee. Ila tulikuwa tunapendana na bado tunapendana. Sawa sasa hivi. Ndio tunapendana. Ila amenitoroka, niliacha shule kwa ajili yake. Kwa kuwa tunapendana nikatoroka nyumbani. Wazazi wangu wameweza kunitafuta. Kuna kutafuta sasa hivi. Ndio bado ananitafuta. Unajua mahali huko? Hawajui popote nilipo. Sasa watajua. Ulikuwa umeanza kuishi na yeye? Ndio hadi niko na ujauzito wake. Na sasa hivi unaishi na yeye ama uko wapi? Sasa naishi peke yangu, alinitoroka, sijui alienda wapi, ningetamani arudi. Tuendelee kwa kaka vitu tunakaa hapo kitambo. Ndio. Daktari arudi. Ndio daktari, naomba uweze kunisaidia mzee wangu arudi. Namhitaji sana. Sasa hivi na tunaujazito. Acha wasasi, mshiki yako hivi. Wasasi wanamtafuta wangemweka ndani. Wewe hujamotivate kwa nini? Au hujasimama nayo kama mtetea? Kama mnapendana. Akiwekwa ndani utakaa acha. Si unge mtetea waseme ni anachua hata mkienda kotini. Ukisema tu ni bwana yako hakuna kitu itafanyika. Watawaambia muende muishi. Si ndio? Ndio. Wewe uchamtetea ndio maana amekimbia. Unajua amejificha. Sijui popote alipo. Amekimbia. Amekimbia. Unataka ni kuambia mahali yako? Ndio ningetamani kuona unanga ko kama mimi mluya. Unajua uko wapi? Sijui popote alipo. Ndio ako Port Victoria. Unajua Port Victoria mahali iko? Usia. Wow. Anatoa samaki huko. Mvuvi sahihi. Daktari, ningependa uje kunisaidia mzee wangu arudi. Sasa hivi na ujauzito wake. Ni mjaruo? Hapana. Unampenda sana? Nampenda sana na roho yangu yote. Ni mjaruo ama ni mluya? Ni mluya. Haya. Nampenda sana. Na anakimbia. Sasa akikimbia hivi atalipa mahari kweli? Daktari, nimesaidia tu arudi. Lakini kuna kitu mbaya yenye inakusumbua. Ulikuwa unafikiria kutoa hiyo mimba jana kama sichakosea?
Kimatambo ndiye alinionyesha, sio mimi. Ni kweli daktari. Kilichofanya ni toye. Kinyi kilikuwa kinafanya niweze kutoa ujauzito huo ni kwa kuwa alitoroka. Sasa nilikuwa nashangaa nitawezaje kujisaidia. Sasa kwa kuwa nilipata ujumbe wako kwenye mtandao, nikaona ni heri nikutafute uweze kunisaidia. Kwa kuwa umesaidia watu wengi. Haya. Na huyu jamaa si moto mzuri vile. Ni moto amutaenda mbali, ni mkora. Mkora, mkora, ni mkora. Naona ni mkora, mkora. Mkora ndio. Sitaki nikudanganye. Unataka nikurudishie mkora ama nikusaidie njia plan B? Naomba uweze kumrudisha na pia unisaidie aweze kubadilika. Nataka uweze kunisaidia badilike na arudi. Bora nimekwambia ni mkora, mkora yani. Mtu asimame. Mtu hata mkikombana akitoka anahama, anabeba vitu saka anaenda. Utakuwa kila siku utakuwa unashinda kumtafuta. Kama mwenye unatafuta kuku. Mai nunua kuku mgeni ukasukia jioni haiko. Nafanyaga aje? Unaitafuta. Natafuta, sasa utakuwa unamtafuta kila siku. Yaani ni mtu baada acha kuwa na msimama ya kuoa. Anaweza enda hata kwa mama yake na analala huko, anashikia amelala huko. Akienda mahali kwa mjomba anachapa huko hata wiki. Akienda kasi anasahau. Anafikiria mambo, yani afikirie nyuma. Ni mtu ana msimamo. Sijui ni pepa ako nayo. Daktari, naomba unisaidie. Aweze kubadilika awe mwanamume mzuri. Tuweze kujenga familia pamoja. Ni mkora. Ulimpata wapi? Tulipatana tu na yeye. Tulipatana tu tukiwa kijana, michezo. Kijana ako na ukora. Hata naona mahali yako saa hii. Bila kukutanganya ameshapata mtu mwingine. Amesahau mahali ametoka tayari, ndio nakwambia ni mkora, mkora. Mtu usipokaa chonjo ni mtu ameingia kwa shida. So ile kitu nitakuwa advice ni kwamba nataka nikupartnership na mtu mwingine. Correct. Kuna mtu ila nampenda. Unampenda ndio, lakini ni mkora. Ningependa uweze kumsaidia badiliki. Nimesema ameshapata mtu mwingine. Mimi siko ready kumwacha. Naweza kukurudishia ndio, but baadaye utakuja kunitafuta useme daktari nisaidie. Kila siku, kila siku, kila siku. Mimi ndaweza. Utanipatanga wapi kila siku? Nataka nikuletee mtu mzuri. Si ati nakuletea, atachileta mwenyewe. Mtu mzuri atamtalea na yeye huyo mtoto mwenye uko unatarajia. Kama uko ready nifanye, kama utaki nikuunganishe nikurudishie huyo mtu wako. Muendelee kusumbuana mpaka mwisho. Daktari nisaidie. Nataka unisaidie. Nikurudishie tu ule ule. Nampenda. Utanionyesha maneno kweli. Ako na mtu mwingine, nimesema ako Port Victoria. Port Victoria ya Busia kwa mahali wanatoa samaki. Kama unajua, hata kama uko na fare upande uende umpate, utampata tu pale pale. Kuna meli yenye anafanya kazi ya kutoa misiko kwa hiyo meli. Hiyo poti ya samaki nini nini, misiko ingine inapita hapo. Ukisimama tu hapo utamuona. Unataka kuenda huko? Unataka uende huko wewe mwenyewe? Naomba uweze kumrudisha nyumbani. Naomba uweze kumrudisha nyumbani aweze kubadilika. Hapana, sitaki kumtafuta. Lakini nimeshajua mahali yako. Ndio. Sawa sawa. Niko nafanya mambo yangu hapa. Uko na picha yake? Niko kwa simu. Utaenda unilete. Naenda kupa siku mbili. 2 days peke yake. Atakuja. Na akikuja usimame na yeye juu wasasi pia wako wamemngoje, wamweke ndani. Usimame na yeye sawa. Nashukuru sana daktari. Ndaongea na wasasi. Utanipea namba ya wasasi niongee na wao. Najua vile itawaongelesha. Hiyo maneno waachane nayo, uende mlee mtoto pamoja na ukijana, si ndio? Sawa. Kitu kingine ungependa kusaidiwa? Ni hiyo tu. Naona uko na mkono mzuri ya kufanya business. Unataka kufanya business gani? Nikusaidie. Ningependa kuwa na biashara yangu binafsi. Ningependa tu kuwa na biashara yangu binafsi ya kuweza kujisaidia mimi na familia yangu. Hiyo nayo ndakusaidia. Biashara ndiye itakusaidia. Usitegemee huyo mtu.
anza kujitegemea. Sawa sawa, kujitume excess kumuliko. Yeye ni mtu anaitwanga mtu amelalia masikio. So wewe ndiye nafaa umusukume. Unamusukuma kumlasemesha. Sio kumpembeleza. Sasa akue kama mtoto ama kama ng'ombe. Unajua ng'ombe unaweza kuisukuma mpaka ikunywe maji hata kama itaki. Ndio. Uonyeshe bidii, hiyo bidii ndakusaidia hiyo biashara iende juu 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 juu. Nashukuru sana daktari. Next time nikirudi hapa nataka uniambie unaendelea namna gani biashara na ujama. Hii makesi ya wasasi nitafanya maneno hapa itaisha. Si ndio? Umesema unampenda na mimi nashukuru kwa msimamo wako. Unajua nilikuwa nafikiria utakubali hadi mtu mwingine. Hapana, nampenda. Wewe ni kama uko serious, lakini uko serious. Wewe sasa utasikilia ndoa yako na mikono mewe. Mm. Sawa sawa. Nimesema 2 days. Ndio. Unitafutie picha yake. Niende nayo. Nifanyie maneno hapa hapa kabla sijaondoka. Sana, nashukuru sana daktari. Niko sawa. So huyu jamaa amekimbia. Ako Port Victoria. Nimemwambia aende huko, amesema hapana. Mimi mwenyewe nimrudishie. 2 days utamwona. Tuende tutakupeleka Afrika. Gari ndio hii. Tupeleke na urudishe. Ama tukupeleke mpaka hapo. Nikwambie ndio huyu. Hapana, ningependa tu mwenyewe ajiregeshe nyumbani. 2 days. Utanipigia simu kona namba yangu. Mm. Na nimemaliza kazi. Na nimemaliza. Sawa, mimi nimeshukuru. Niko na gamu sahihi kama imenishika. Haina shida. Mm. Asante. Asante. Sawa. Ambia watu kitu basi. Tuambie wa subscribe to Jones na Silva TV. Jonas Silva. Mm, Jones na Silva. Jonas na Silva. John Cena. Oh, Jones na Silva. Ah. Tuambie kwa kamera. Watazamaji, ningependa mweze kusubscribe to the YouTube channel John Cena Silva na mtaweza kusaidika. Mm. Ndio. Thank you. Asante sana. Kama unani watch kutoka Tandao kila Friday loyalty test, usisahau kuingia kwa YouTube una subscribe. Pia Tandao TV iko kwa www.tandaotv.com. Kawaida yetu ni kama kawaida.